kipande cha ardhi cha hekari 28 kinazuzaniwa baina ya mjane na mwanabiashara wa asili ya kitaliano eneo la malindi akizungumza na wanahabari baada ya kuonyesha kipande cha ardhi kinachozuzaniwa mjane huyo valentine hinzau ponda mjane huyo valentine Hinzano ponda alisema kwamba yeye na marehemu mkewe waligawanya shamba hilo kwa vipande 42 huku wakisema waliuza kipande ambacho walikuwa wamejengea hoteli ambayo wanasema walilazimika kuuza kufuatia biashara kudidimia mwaka wa 19, eh, 1995 ikawa hatuwezi kuendesha hoteli sena kwa sababu kulikuwa na shida ya watalii kuja hapa tukaiuza hiyo hoteli tulipoiuza mimi nikaondoka nikaenda kufanya kazi nyingine ya distribution huko town tulipokuwa hapa wakati huo kukawa na ploti nyingine kukawa na hawa wanunuzi wa, wa, wa na walikuwa wanunuzi tofauti tofauti mmoja alinunua ploti moja tu na naona hiyo agreement tumeifanya kwa luganje kulingana na ponda yeye na mkewe marehemu walimuuzia mwanabiashara huyo mwitaliano anfuso fabio moja kati ya vipande hivyo vya ardhi ila mwanabiashara huyo alienda na kugushi hati miliki za vipande vingine viwili vilivyo karibu na ardhi waliyomuuzia jambo lililomshinikiza kuelekea kwa polisi kuripoti kisa hicho katika baadhi ya stakabadhi alizoonyesha ponda kipande cha ardhi nambari 42 kinachozuzaniwa ambayo ni takriban ekari 637 ilibadilishwa jina kutoka kwa kivulini village Beach hotel hadi kwa jina lake fabio ponda anasema hati miliki ya shamba hilo ambalo waliupokea disemba wa 1995 inadokeza kwamba shamba hilo liko katika jina lake na marehemu mkewe milano guispiana pia vipande vya nambari 33 na 34 ni vya hekari 174 na 85 mtawalia na zote zilibadilishwa majina ya mmiliki kutoka kwa ponda na mkewe hadi kwa mwanabiashara fabio na mimi ni mtu ambaye huweka rekodi sana kila ambapo agreement ambayo nimeifanya ya kuuza katika ploti hizi kopi zake ni nazo kwa bahati mbaya baada ya kwamba tumeondoka hapa bibi yangu alikuwa mgonjwa sana ikanibidi mimi ni mtu wa kukaa hapa na kusafiri kukaa hapa na kusafiri mpaka mwaka wa eh, elfu na kumi na sita kwa mbaya bibi yangu akapita vilevile aliongeza kwamba alitambua kuhusu tatizo hilo mkewe alipofariki mwaka 2016 nchini italia na aliporejea nchini kenya akapata majina ya wamiliki ambao ni yeye na mkewe yamebadilishwa niliporudi hapa sasa nikaanza kuchakula chakula manake watoto walikuwa ameniuliza kukoje huku nilipoona watu wengine anakuwa hata na zinazungushwa hapa na pale nikasema labda kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea nikaenda ofisi ya kilifi nikaenda kufanya schi sch ile nimefanya katika green cards na zile transfers nikaona kwamba hizo zimechafuliwa sana kukatwa jina langu na la bibi yangu watu wengine anaweka hapo mambo ambayo haeleweki kwa hivyo kutoka hapo ndio nimekata shauri kwenda kwa DCIO nikaenda kuripoti haya mambo yavile alivyo na mpaka sasa uchunguzi unaendelea mashamba hayo yana thamani ya takriban milioni 30 kila moja mwanabiashara huyo alihitajika kufika mbele ya kurugenzi ya makosa ya jinai mjini kilifi kuandikisha ushahidi wake katika kesi hiyo mkurugenzi wa dci tawi la kilifi noah katumu amethibitisha kwamba tayari wanachunguza swala hilo na kusema kwamba juhudi za dci kumtaka fabio kufika katika ofisi zao tangu septemba mwaka jana zilitubukia nyongo hata hivyo mapema mwaka huu mwitaliano huyo alifika katika ofisi hizo akiandamana na wakili wake ila mkurugenzi wa dci tawi la kilifi anasema kwamba kwa sasa hawamchukulii kama mshukiwa katika kesi hiyo hadi wakati uchunguzi wa kesi hiyo itakapokamilika na kuwasilisha mapendekezo ya mashtaka katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma samson jura runinga ebru